Watu 321 wameambukizwa ugonjwa wa corona ama virusi vya corona chini ya saa 24 zilizopita, huku sampuli zilizokaguliwa zikiwa 4342. Serikali imesema maambukizi hayo yamepungua hadi asilimia 7.4 ikilinganishwa na hapo jana ambapo maambukizi yalikuwa asilimia 10.8 ya sampuli zilizopimwa. Watu watano hata hivyo wameripotiwa kufariki katika muda huo na kupeleka idadi ya vifo kufikia 748.